Kuna watu hata angefufuka baba yetu wa kiroho, alafu tukamwambia huyu ni mfuasi wako, yawezekana angesema mimi sina wafuasi kama huyu. Mfuasi amezaa vitoto ovyo ovyo, mfuasi malaya, mfuasi anaimba kwaya na vimada, tena wengine hawana hata aibu. Kimada naye yuko umo umo, na yeye yuko umo umo, wanapiga step umo umo. Wamegeuza kwaya kapango ka kuzimu, wamegeuza kwaya ka kikundi ka ibilisi kanakoimba kanisani. Baba yetu wa kiroho angekataa, angesema hawa sio wale niliowatoa kanisa kulileta hapa. Kungekuwa na haja gani ya kuwa na matengenezo kama unakuwa na kwaya za watu maraya? Wengine hata hawawezi kuimba nyimbo mpaka wapite mahali watafute network. Yani azimue pombe kwanza, ndio anasema ukiimba ukiwa umekunywa kidogo unaondoa aibu. Na Paulo anasema msilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mujazwe roho. Sasa huku nako kwenda ba ndio kuna ujazo wa Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kuondoa aibu. Alafu tukisema, mnasema hawa wanaharibu injili, wanaharibu kanisa letu, wana mahubiri tofauti. Wewe unalifahamu kanisa la Kiruteri? Wewe unalielewa? Umedandia gari kwa mbele utagongwa. Rudi soma historia ya kanisa ujue Waruteri ni watu wa namna gani, ujue kanisa hili ni la namna gani. Kuna watu mmejiunga humo ndani hamujui na itikadi za kanisa, hamujui na misimamo yake, hamujui kwa nini inaitwa kanisa la kiinjili. Sasa wewe, hata tukifanya maombi, sisi Waruteri hatuombeagi mapepo, sio imani yetu. Kwa hiyo mapepo ni washirika wenzetu? Mapepo nao ni washirika? Tuache yani, tuendelee kushirikisha meza ya Bwana. Mtu ana pepo ndani, tunamwambia pokea mwili, na pepo linasema mwili ukumbu. Hata kama ibilisi amewatuma watetezi wake, mutashindwa katika jina la Yesu. Lazima tushughulike nayo, lazima tuyang'oe kwenye miili ya watu, lazima yachomoke. Niye majenti wake mliotumwa kuyatetea mapepo, hatutawasikiliza. Moto umewaka, hakuna kurudi nyuma, lazima kieleweke. Amen. Wakati mwingine mimi nawashangaa wa Kristo. Yaani wa Kristo hawa baba, nawashangaa kabisa. Mlikuwa mnatusema kila wakati kwamba wachungaji wetu hawajaokoka, hawafanyi mambo ya kiroho. Tofauti zina nini? Hawaombei, hakuna nini. Kanisani kwetu kusifu hakupo. Sisi nini havipo, sawa. Tukawasikia, mlitusuta kwa ukweli. Na sisi tukakaa, tukajipanga, tukajikoki. Tukasema sasa tunarudi kwenye nafasi zetu. Sasa tumerudi kwenye nafasi zetu, mmetugeuka tena. Mnasema wanataka kuharibu kanisa letu, wanataka kuharibu KKKT, wameleta mambo mengine, wameiga. Tumeiga kwa nani? Sisi ndio waanzilishi, sisi ndio watu wa matengenezo. Kasome historia, soma historia, ndio utakapojua ya kwamba hatukopi, tunarudisha vya kwetu vilivyokuwa vimeibiwa. Amen. Kawaambieni na waliohama kwamba warudi nyumbani, kumenoga nyumbani, kuko sawa sawa. Yale mambo tuliyoyakosa yamerudi. Mwambie jirani yako, kanisa on fire. Mambo ni mambo ni kama kuna watu walihama kanisa kwa sababu wamekosa vitu vya kiroho, safari hii lazima mapinduzi yatokee.
safari hii mutakaohama ni wachawi, mutakaohama ni ambao muna matatizo ya kiroho, munaona moto uliopo hamutauvumilia. Amen. Ndio maana hata mabaraza ya wazee yaliyochaguliwa awamu hii yako tofauti kidogo. Tuliangalia mambo makubwa mawili. Moja, uwezo wake wa kiroho ukoje. Mbili, hata kama kweli una akili sawa sawa na uchumi wako uko vizuri na vinyewe vichachangia, lakini cha msingi mambo ya kiroho. Ndio maana nimwambia baba mchungaji kwamba ufike wakati sasa tuache kile kiherehere cha kudandia kazi za watu. Kazi ya kuombea mapepo na wagonjwa, Biblia imeshasema wazi, ni kazi ya wazee wa kanisa. Ukisoma waraka ule wa Yakobo, anasema kama kwenu kuna mtu mgonjwa hajiwezi, na waitwe wazee. Wafanyeje? Wahesabu sadaka. Wasome matangazo. Wamuombe, anasema, na kuomba kwao kwa imani kutamsaidia mgonjwa. Kwa hiyo wazee, mwanze kujikoki sasa, mwanze kujipanga. Kama mlikuwa hamna maombi ya kuomba na kufunga, anza sasa, maana moto umewaka. Ndio maana baba yetu mzee Marasusa kwa kinywa chake na mnuku alisema, sasa hivi tunahitaji injili sahihi. Injili sahihi kwenye madhabahu. Tumechoka na porojo. Tumechoka na injili za mazingaombwe. Tumechoka na injili za kitaperi. Tunataka injili sahihi iliyonyoka, ambayo haina fitina. Mnataka injili zile za modern gospel eh? Hokea makontena. Napokea. Unataka kupokea makontena? Nilisema juzi, hujawahi kuuza hata mapapai, hujawahi hata kuuza machungwa, hujawahi, unataka makontena.